nila yoyote. Unaitwa nani? Kikristo naitwa Rose Wanjiku. Na Kikristo naitwa Asha. Asha. Kwa nini umeingia hivyo? Unakosea Mungu, umeua mtu. Ndio kuna watu wetu. Kuna watu wetu. Walikutenga. Sababu yako ya imani. Kuna mama mmoja aliachia watoto wawili na kingine kwa siku tatu. Mpaka wale wazamani walionekana. Nimepitia kwa hali ngumu sana. Wanawetu wakasema mpaka wananitukana na niambia mimi mjinga. Kwa sababu nilikubali kuachiwa na sikujua kama ataenda kabisa. Yani alikuachia watoto wake akaenda. Akaenda. Sio unakaa na watoto wa wenyewe. Sasa ako kamoja aka siku tatu. Alirudi akakuja akachukua hao wengine. Akaniachia sasa aka kadogo. Kwa siku tatu. Sasa hizi kako how old? Kako na 18. 18 months. Sasa ako na miaka 18. Yaani umelea mtu wa mtoto wa mtu for 18 years. Watu wao wasikuje kunidai. Sasa ukagonjeka.